This is another segment. Tuna aje. Yeah, I think we better get to go. Uzeni. Like me no to reject kama ukumbusho. Ukumbusho. Uzeni ni ni. Kiwe ati ukumbusho. Amati TBT ya ikani wa kusahili. TBT. Unakumbuka. Rusha nyuma. Alamisi. I can't kill myself. Okay, guys, welcome to our show. Tunaita unakumbuka, wananiita Nyce Wanjeri. Yeah, mimi naitwa Latin Kenya. Jana mnolo mnandi. Unaufa. Sasa leo tuongelee nini? Leo tuongelee mimi naona tu tubonge about ile mischief tulikuwa tunafanya kwa utotoni. Utotoni. Wewe uliwahi katiana ukiwa friend wa. Au ushaika? Yes, uliwahi katiana. Uliwahi katiana. Ah, mimi nilishai katiana. Nishai katiana. But alafu nilikuwa bully. That's the worst. Nilikuwa bully primary. So kwa wale tuchali tusupu ni zile za kuna song ilikuwa inaenda Atina, Atina Mungu, Atina, I don't know. Nakumbuka. Nakumbuka ya Baradiri ina. So nilikuwa naambia class mzima, nilikuwa prefect. Nilikuwa naambia class mzima. Ebula leni, alafu naamusha tule tuchali tusupu. Ebu nidansie. Manzee Josie hapo anataka kunidansia Atina. Atina. Wacha nikwambie. Mimi na mimi madance zile wa kunywa mkiwa watoto. Ai. Hata kama teenager. Kwanza unakumbuka ile lazima pick kila mtu apeane free space. Ile action point. Free space juu mnataka kuona huko mkiwa hapa. Wow. Mimi nilikuwa mischievous. In what level? Nabenye unakanga good boy. Niko mischievous. Mimi nilikuwa na inanga kuhu. Tulikuwa na signal kwa sabi ya time sasa kuhuna na masini. So ukienda kuita mpye mwende na ajibu na mawe. Na durusha kwa mabati. Mdemu. Unasikia nga tuki mada amesha utu kwa jikoni. Nata na durusha na mawe. Kume mdemu asha get the signal. Na imagine venyeo time maze kuliko vitu ziliko matua uptight. Actually. Mimi naangalia hata watu wa squeeze maze jo na wanajua na ngoerevu. Na alafu hata kakutuona wajui vitu za nasi. Ajibu zitu tuliko through. Kwanza hizo enzi unasema venye ulikuwa unarusha tumawe kwa nini kwa mabati. Mimi nakumbuka mostly ilikuwa kama sisi tulikuwa na signal yetu kwa fence yetu kulikuwa na kamuti.
unaona kamti kenye ni zimbabwe zenye you can shake ana kama anasimama hapo so on siku yenye tuliongea maybe the last time tulionana lazima every day na checking pale nje kama bushi na shake juu the minute itafanya the shaking shake ujue simba iko area simba ako area na manze tulikuwa tunaweza wazazi wetu in terms of wako wanaele wako wana hata wako wanatushika saa zingine bana lakini mimi nilikuwa naona hiyo strictness ilikuwa inawaka Ilikuwa inawaka. If you have a boyfriend, don't hide me. Yes, so come and tell me. Yeah. Well, imagine we can be. Even the thought of it, ushajiua. Ulijua, uliwent. Ulishatokomea. Ati asikini mimi. Nice, Wanjeri niende nimwambie mama. Unajua, sasa niko na boyfriend. So, mimi naona. Hiyo strictness ilikuwa poja, ulikuwa unaona, hujafika age ya kukua uyo mzee. Lakini, my friend, ilikuwa ukifika campus. Ukirealize kitu kitaitwa freedom. Yes. Oh my goodness. That is the only negative thing as a thing mimi as associate na hiyo situation. Mm-hmm. Yeah, hiyo strictness mimi naona. It's more efficient if you talk to a child. Yes. Kiboko ya roho ni yes ni ndio ni better kuliko kiboko ya matako kuna sijasikia hiyo ndoa na hata it's okay mimi naona hiyo strictness ilikuwa fiti keep learning juu at 16 there is no way ningeenda kumwambia mama yangu most of the time wazazi wetu hata kuambia hata period zimeanza ulikuwa ni kama taboo. Wewe ukue curious enough na usikize ujue kuuliza elsewhere ama tafuta books. Juu hiyo time kukuwa na Google na tukuwa na ma computers and all. Tafuta books. Zenye hata nini live book venye tulikuwa tunatafuta ujue how to take care of yourself most of the time. Juu kama sio biology, mother yako hange kushow. Unaona? So ili kushape kukua sana. So ili ni shape kukua sana. Ili ni shape zile za cheki, lazima ufanye research for yourself. Ukigoza mimi ni kuambia kila kitu utalana nini. But na mimi likuwa na a lot of negative repercussions. Yeah. So most of the times, madame walikuwa na realize that yeah, that time of the month during extremely embarrassing situations. In harsh conditions because no one is actually talking about it. It is not anything that you would wish anybody. Yes, very true. So for that alone, you know, on a year's strictness, kidogo, it box up on a flag. But you can be a positive side because survivor. Alafu kuna venye una respect a level ya respect kwa wazazi wako. Mimi nilikuwa na feel kitambo ilikuwa zaidi. Ilikuwa real. We were raised by terrorists. Hey. Mimi naangalianga hata hiyo hizo maskits za flako hizo. Naona kama Motis by day alikuwa mkind sana. Alafu buda akatoka. Wewe ukafanya kitu kwa neighbor fulani. Huyo neighbor rather than akuchape, ulikuwa unaomba si basi nimekukosea wewe nichape na usimwambie anyone home. Wewe mama unaenda kuambia mama Johnny akinichape wewe nichape juu unajua kuna venye akakuhurumia. Lakini anaamua hata kuchapa wataambie mama yako.
ulikuwa umeshikwa kama unaiba matunda fulani. Bora chikwa tu ya squeeze. Watu ya squeeze hawahitaji detective kitambo kwa sababu vitu vitu na interact nao ni phones. Phones. Sisi tulikuwa ni interact na mawe kuchukua magari. So ilikuwa inabidi wazazi wetu wakuwe physical. Kana answers. You say that you didn't come again. Truth, aki. Wewe niambie, sisi tulikuwa tunorganizing tournament. Tunorganize tournament. Kitambo mimi na best yangu fulani tu wangu. Tunorganize tournament ya watu wa village kufight. What? Oh my God. Kwanza tumeiba mahindi, tumeenda tumeuza, tumepata do, tumebuy mkate, mkate ndio prize. Yes. Oh my God. So tunorganize tournament. Wasa wana fight, but they wanna fight. Mzee tunakula hiyo love prize yao. Sisi sasa sisi ile the judges. The system. It's a brother, they want to go to the mbogi. We imagine, you didn't go to the mbogi. Ume kula hilo, ukiwata vijana wakufight. Na wina ndio alikuwa kule. After wina ambe wini, ilikuwa ina hape kazi. So ndio sepesi ni mabuli ile mta. Sindo tulikuwa sasa, tulikuwa the system. Tulikuwa na, we knew people. Umizaneni, cheki umizaneni, lakini ujue. It's your fault. Alafu issue ni, aje nikwambie, mtu mjinga anafanya vitu over and over, expect different results. Very true. Ju sasa, hiyo fight ilikuwa ina happening like every week. With the same people, alafu wanawashwa the same way. Na, wanapewa privilege kukuwa nwa wanafight. Mbele ya mbogi. Ayayayayayaya. Mina kumbuka kwanza hizo. Moja oni sister yaku. Kakiri yesi mjinga. Yeri genius. Eva jo mdeva nukwa fighter. Alikuwa napiga mbada mamiga. Na kilemewa na uma. That was me. Mi kuna chali mazejo zitaisa. Walikuwa naitwa Paul Gikoma. Mazejo uwe chali tulifight war. Mi sijue, I think ni ile tu unataka kademu kuna venye kanataka chali msupuku kuliko. Alafu sasa ukaongea kitu mbaya, ukamtukana na mzazi, hata mama kwenda huko, hata mama yako si mzuri. Imagine just that. Unaingilia mama yangu, tukafight. Mazejo sinilibuara mtoto wawe, sinilimuuma. Akinakumbuka mpaka haku kuja shule for 2 weeks. Alafu ni mama mbero wakitango pia likuwa confused. And yet, because it's serious, I think you are going to confess. Yeah. You? Metal fight. Won't talk fight, say. Yes. Unakuja na report kwa pera wako na mbibu, huwa na nikimu. Nakonde, mpige jia kwa na mikono mne. Exactly. Kwa kesho, anakuja na pata news. News. Kali happen. Kali happen. Anakubunja. Unashinja form. Mande, alafu, sa zingine. Una confusiwa saa zingine, mama yako mgeni anakaa home. Akikaa msi anaingia kwenye, unamuona kama tuseme ni mama Esther. Mama Esther akiingia, anakaa. Nakwambia, sasa Nyce uko nje. Nakwambia, kai, sasa mama Esther, uko aje, uko poa, karibu sana. Anakuuliza, mama yako yuko, yako uko kwa nyumba. Anaingia. Sasa jioni mama Esther akienda unakula wao. Ukiuliza unakula wao kwa nini ati? Kwa nini ulikuwa unaongea na mgeni? Sasa wanajua penye unajua kupayuka huku. Unapayukanga mkierere. Unaona umechakwa. Kesho mama Esther anakaa anakukuta nje. Anakusalimia. Nai sasa mami uko unanyamaza. Bado madhako anakuvunja. Unasalimua na mgeni unanyamaza. Unashindwa form, ulinichapa nimemsalimia. Tena ndio nini nini tunaulizana? Una venye? Ni time gani? Ni time gani uliwahi chapwa because of something you honestly hujafanya? Honestly sijafanya. Sidhani kunayo. Mi homework. What? Yeah. I don't know where to go. Don't know where to go. Don't know where to go. Next show, same time. Same time. Najita Nyce Wanjeri. Mazel I think Kenya. History of Miss Dye. Bye bye. I don't know where to go.